Lakini mke wangu, tambua mimi naumwa. Hiki kidonda sijajitakia mimi hapa. Ndio maana maanisha nitaka kwenda kwa wanaume. Sasa kumbe. Mke wangu, hebu kuwa na moyo wa huruma. Hivi tunavyotaka kufanya sio kabisa, yani sio vitu vya haki kabisa mke wangu. Au utakula nini? Enda katafute basi. Enda katafute tule, muone vile. Dada. Huyu mwanamke ana huruma. Pole. Pole ndo anakuweka sawa. Fanya taratibu. Pole. Pole, hii dawa ni nzuri sana. Yaani kinaweza kikakauka sio? Pole. Tulia tukufunge. Usikaze sana, usikaze sana. Pole. Sasa nisipokaza unafikiri dawa sitatoka? Mama huruma. Siku hizi umeshakuwa daktari. Daktari wa kujua kutibu sana vidonda vya wanaume wa watu. Sasa mbona umechelewa? Mpaka kinafikia tu hichi unaona sasa unaona sasa hivi ndio umeona sasa hivi kidonda au? Sikiliza nikwambie Precious. Wewe ni mwanamke kama mimi. Haustahili kumfanyia hivyo mume wako. Jaribu kuwa na utu. Tena tambua mume wako ambaye umetoka naye mbali. Yaani kuumia tu ndio umefanya kabisa ukamtelekeza kabisa mume wako. Ni moyo gani huu ambao umepewa wewe ni mwanamke? Kwa una huruma sana? Sasa mbona umechelewa kumtibu kama una huruma mama? Kwani mimi sioni mazingira ambayo unaishi naye? Sasa basi, nafanya haya yote kwa sababu ya moyo wangu tu ulivyo. Namuonea huruma. Wewe mume wako kaumia, unashinda hata kumpikia chakula, kumfulia nguo, unashinda hata kumosha kidonda, kwani mume wako anaharibikiwa kidonda na kati wewe uko. Ni binadamu gani? Hebu kuwa na roho ya utu hata kidogo. Una huruma sana Una huruma sana, si ndio? Unajua sana utu, si ndio? Na mahuruma wa kuhurumia wanaume za watu. Si ndio Sasa basi. Mimi sina huruma hata kidogo. Wewe ni mama huruma. Mpe vyote. Mpe vyote. Mungu akusaidie kwa kweli. Anifa mke wangu. Bemba wangu. Unamfahamu yule rafiki yangu anaitwa Mlawa? Ndio namfahamu. Mke wake Precious. Bila shaka wote nawajua. Kwani kuna tatizo mume wangu? Kwa matendo ya Precious yanayomfanya rafiki yangu Mlawa, light ingekuwa ni wewe,
nyofua hayo mautumbo yako hayo, ningekugeuza ndafu leo. Kwani leo uko sawa kweli? Niko sawa. Niko sawa tena kabisa. Ngoja nikueleze jambo moja. Unajua Precious ni kitu gani ambacho alikifanya? Tulikuwa kwenye madili ya mtaa, tunaelewa. Nikitoka hapa na rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia mguu. Lakini mke wake hamjali kwa sababu haleti hela tena. Haleti matunzo. Rafiki yangu anaumwa mguu. Anamnyanyasa? Yaani anamnyanyasaje? Mimi mbona sielewi mume wangu mpaka sasa hivi. Kwani tusiangalie ya kwetu bwana, unafuatilia ya kwao? Kwani tatizo liko wapi? Haya yanakuhusu nini? Yananihusu. Mimi kama mwanaume rijali na Mlawa alivyo mwanaume rijali. Sio mke yule kukuja kumtingishia kichwa Mlawa. Inaniuma. Hata kama ndio. Hata kama mnapenda kujitetea ujinga. Za saizi kwanza. Salama, karibu. Asante, za uzima. Nashukuru Mungu. Sasa afadhali nimekukuta hapa. Maana yake hapa nilikuwa nakuja kwako. Sasa hapa bwana, nimekuja kwa swala hili moja tu. Sawa? Ni kuhusu huyu mdogo wako nani huyu Precious huyu, shemeji yetu. Anamfanyia kitu kibaya sana Mrawa. Sasa Mrawa usione kwamba amekaa kimya, umkajua kwamba tayari yani kwamba hana cha kuzungumza. Ana mengi ya kuzungumza. Ila nikwambie kitu kimoja tu. Sasa kabla hajazungumza yeye, namsaidia. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Hapa kijijini sijui ni kijijini, hapa sijui ni mjini hapa paka watu watanishangaa. Maana yake hakuna mtu asiyenijua, hata wewe mwenyewe unanifahamu vizuri. Nimekaa nimetulia nikiwa na sababu zangu. Naomba kae naye chini uzungumze naye. La sivyo unajua mimi hata sikuelewi. Kwa sababu umekuja kunipa taarifa au na kuona nini una jazba kiasi kwamba nashindwa hata kuelewa. Nimekuja kwa jazba. Nimekuja nacheka nimekuja kwa jazba. Naomba nisikilize vizuri. Mimi nimefanya uchunguzi vizuri. Nimekuja kugundua Precious anatembea na yule mpiga picha. Usishangae, nachokuambia ndio hicho. Sasa ili ujue kwamba mimi najua kukasirika, ni pale utakapoona kwamba umesikia yule mpiga picha na huyo Precious mwenyewe kiungo nimeweka kule. Kiuno, miguu, kichwa, shingo, vyote nimeweka pembeni, ndio utakapokuja kugundua kwamba mimi ni mnyama zaidi ya wanyama. Sasa kabla sijafanya hayo yote, bado na nafasi ya kukaa naye chini, kuzungumza naye na mambo yakaenda vizuri. Sasa kama nataka nitake action, nitatake action. Precious. Shikamoo. Marahaba. Precious mdogo wangu. Ni saa ngapi saa hizi? Dada, nilikuwa na kazi nyumbani. Ulikuwa na kazi nyumbani? Nimekupigia simu toka saa ngapi? Hivi, kwa nini unakuwa mbinafsi wewe? Kwa nini wewe unakuwa unajali tu mambo yako pasipo kujali jambo la mtu mwingine? Dada, nilikuwa nimechoka na fua, yani nilikuwa na kazi kibao nyumbani. Sasa ningetokaje kazi jamaliza? Najua nyumbani na mgonjwa. Precious, nimekupigia simu mapema sana nikikwambia kwamba nahitaji kuzungumza naye. Sasa hivi mimi nataka kutoka niende zangu mjini, wewe ndio unakuja. Hizo ni dharau.
Sasa sikia nikwambie, umekuwa na tabia mbaya sana. Taarifa zako nimezipata. Taarifa gani tena hizo? Taarifa gani hujui? Hivi kwa nini umebadilika hivyo? Kwa nini umekuwa na tabia za ajabu? Ninavyofahamu mimi, hatujalelewa kwenye maadili hayo. Tumelelewa kwenye maadili mema. Kwa nini sasa? Mtoto wa kike unakuwa hivyo. Kwa nini? Dada, wewe tatizo lako unalaumu tu. Hujui tatizo limeanzia wapi, linaelekea wapi. Unanilaumu tu. Hivi mtu kachubuka tu kamguu kidogo kalala. Angevunjika mguu yule. Hapo kachubuka tu. Mimi ndo nitafutie la kula, mimi ndo nitafutie la kodi, yeye kalala tu. Kisa kachubuka tu kamguu. Haya kavunjika mguu. Si ningekuwa nambeba mgongoni natembea naye. Barabarani. Precious. Nini maana kiapo mlichokula kanisani? Mtasaidiana kwenye shida na raha. Si ndio? Hizi ndio shida, unatakiwa msaidie mumeo. Nani wa kumsaidia? Hivi usipompenda wewe, usipomheshimu na kumjali, nani wa kufanya hivyo? Dada, ningejua hata late ulichonitendo hicho. Yaani singepoteza hata muda wangu kuja nipigwe na jua huko nitoke na kuja kusikiliza wewe. Yaani singenyanyua kabisa. Hizo ni dharau, Precious. Precious. Mwenzako na msongamano wa mawazo kuhusu mwanangu Tusome. Ameenda wapi? Sifahamu. Unakumbuka kuna siku ulikuja uliniambia kama alikuja na barua. Kama mume wake ameondoka, nadhani atakuwa na yeye amemfuata mume wake.